aunganisha ule mpira kwa shuti la kushoto, lakini ndio Femal Kulfaba akapiga kwenye bomba la pembeni. M to the P. Anapiga cross kwa katikati kwenda kwenye kolewa hapa na kaf. Chezo vizuri. Abitebu hapo kuokoa mpira mmoja ambao alikuwa anapiga M to the P, kupiga cross moja mrudhawa hapa. Haya, alikiba na kucheza kwa mmoja kwa uruka lakini na kitu. Chezo anachukua na timiza mpira hiyo shoti. Kazi nzuri kabisa ya Ali Kiba ambaye amewachambua mabeki watatu wa timu hii ya Bongo Movie. Na nikimwangalia hapa mwamuzi msaidizi wa mchezo huu anasema imesalia dakika moja mpira kwenda mapumziko. Unajua video ile mpira mpira moja umetoka nyuma hivi upande wa kulia mtu zipiga mpira kwenye chini moja. Akamwona Ali Kiba akiwa anaingia ndani ya 18 mchakato kwa 18 akapiga fupi. Omar Naneche ambaye ni mwamuzi msaidizi Kibonde amewekwa pa mezani jirani na sisi anasema imesema dakika moja kwenye mapumziko.